Mwalimu wetu mkuu, Mwalimu Benchikha, ameondoka hileo kuelekea nyumbani kwao Algeria, ambako anaenda kushiriki kozi ya siku tano akiwa nchini humo. Maana yake ni kwamba atakosa michezo miwili ya ligi kuu, kwa maana mchezo dhidi ya Coastal Union tarehe 9 ya mwezi huu wa 3 na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate tarehe 12 ya mwezi huu wa 3. Katika kipindi chote hicho ambacho Mwalimu Benchikha ambacho atakuwa hayupo nchini Tanzania, atakuwa hayupo kwenye majukumu yake ya Simba Sports Club, mikoba na majukumu yote amemwachia msaidizi wake namba 1 bwana Farid, ambaye ni kocha mwenye uzoefu wa muda mrefu na amekuwa msaidizi wa Benchikha kwa muda mrefu na amekuwa msaada muhimu kwa Mwalimu Benchikha kwa muda mrefu. Lakini Mwalimu Farid vile vile ataendelea kusaidiana na Mwalimu Selemani Matola, ambao wamekuwa wote tangu walimu hao walipokuja hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo taarifa rasmi tu ni kwamba Mwalimu amesafiri na atakuwa nyumbani kwao kwa muda wa siku 5 na siku ya 6 atarejea hapa. Hii maana yake ni kwamba mchezo wa tarehe 15 dhidi ya Mashujaa FC, Mwalimu Benchikha atakuwa kwenye bench la ufundi akiendelea na majukumu yake.